mkutana na MPs, nitaita wale wengine wa Tharaka Nithi vile vile. Hii shida tutamaliza, hii ni mambo kidogo. Hii ni mambo kidogo hapa. Kama mtu amechukua shamba ya mwingine, arudishe shamba ya mwingine. Tumalize shida zetu hapa pole pole. Kwa hivyo sisi kama maofisa wa usalama tumejipanga vile tutasaidiana. Tumejipanga na waheshimiwa wa hii region vile tutasaidiana tumalize hii kazi pamoja na wazee wetu wa Njurincheki. Hii ni kazi kidogo hii. Kwa sababu sisi ni jamii moja. We are one community. Ni vile kuna hii clan, kuna ile clan, the same way there are many families here, but we are one people, isn't it? So mimi sitaki kuona hii mambo hapa. Lazima hii shida iishe. Na iishe milele. Tuache kuzumbuana. Sababu sisi ni jamii moja. Jamii watu wetu ya Imenti, watu wetu wa Tigania na Tharaka na Igembe. Sisi ni jamii moja. We are one people. Na msiniaibishe. Wakati mimi napigana na magaidi wa Al-Shabaab, hapa nyumbani kuna mtu anaenda kuchoma dispensary imejengwa na pesa ya umma. Wengine anaanza kusijui kurushiana mishale sijui wapi. So hii mambo tutasuluhisha. Hata nitarudi huku next week. Tutasuluhisha hii maneno itaisha. Tatizo moja ambayo inachangia hii shida pia ni watu wa kutafuta kura. Mtu ambaye ako hiyo area anaomba kiti, anaona hii ni kura, anaanza kwenda hapo kuchochea watu. Wanasiasa ambao mnatoka hapa mnisikize vizuri na mniangalie vizuri. Wale wanasiasa wa viwango vyote, MCA, MP, women reps, senators, governors, whether you are sitting or former or future, wale wanachochea watu wetu hapa kuharibiana mali na kuuana, nataka mjue nitawafunga. Na katika hii kazi, sababu mimi ni mzee wa hapa nyumbani, mimi mwenyewe ndio nitashughulikia hiyo story. Nimeambia hawa maafisa wa usalama, wachochezi wote, wanasiasa wa zamani, wanasiasa wa saa hii, wanasiasa wa kesho, wawe wametoka Tharaka Nithi ama Meru County, ambao wanachochea, tutawafunga. Sijui kama tumeelewana. Sijui kama tumeelewana. Wacha nirudie, nimesema wale ambao wanachochea wananchi kuharibu mali za wengine, ati wanatetea shamba. Sasa ukichoma nyumba ya mtu ndio umepata title deed. Kama kuna makosa, kuna njia za kurekebisha yale makosa, na hiyo ndio kazi tutafanya hapa. Kuua mtu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu na mtoa duniani, saa hiyo ndio shamba umepata title deed. Na hii kura ambayo tunatafuta hapa ya watu kuzozana, watu wa community moja kuzozana, wanasiasa mtafute njia zingine za kuomba kura. Tafutieni watu wetu barabara na maji na stima. Mambo ya mipaka ni mambo ya kiusalama, mtokeni huko kabisa. Na wale wanaendelea kuchochea kutoka leo, wale watachochea mwananchi, wawe ni watu wa Imenti, Tharaka, Tigania, Igembe, mtalala ndani. And it is all politicians. Nobody is exempted. Ndiyo mtupatia nafasi tumaliza hii kazi haraka na mapema. Hii kazi tutamaliza. Hii ni mambo kidogo ya nyumbani hapa. Na kama watu wamekosania, tutajua vile tutafanya reconciliation. Na kila mtu apate haki yake. Tuendelee kuishi kwa amani. Ndiyo mimi nikimaliza hii kazi yangu ngumu hii, niwe na mahali retirement, mahali mzuri, mahali naweza kutembea bila story. Ikiwa peke yangu tu natembea kila mahali kwa sababu kuna amani. Sijui kama tunaelewana. Na mimi kutengeneza ritaya yangu natengeneza saa hii wakati niko hapa. Sitangojea nikitoka saa hiyo ndio natengeneza saa hii. So hii kazi tutamaliza